wasani, wasana, tunaburudisha, somo, twende kazi. Mwanangu nenda shuleni, mkoba pepa mgongoni, kasome na kusoma, masomo hadipomoni. Bidii tia ukisoma, ufauru mitihani, usembe sikaribishe, mara moja dondoka. Nimechoka mie mama, masomo yanachosha, nja wetu watusuta, kazi nyingi yanatupa, hata wazungu hawajasoma. Ala! Masomo si lazima, mtihani ukita, tutafanya la kufanywa. Utafyata la kodomo, na hisia zizofani, nyamaza cha kikomo, siseme kamwe kabisa, hapa kwangu ni masomo, sinitie kisirani. Tuahitaji minisko maradumi. Ai, hisabati ni ngumu. Tuahitaji minisko. Woi, Kiingereza ni sumu. Tuahitaji minisko. Gel, tupu. Kimya, tuahitaji minisko. Tuahitaji pumziko, hata Mungu kapumzika. Mipaka meruka, heshime mewatoka. Midomo imeraruka, chochote chawatoka. Mepotoka hakika, na chope metupaka. Vitabu mtasoma, tene msipe, le. Nitasoma. Masomo ya faidi. Nitasoma. Masomo ya elimisha. Nitakuwa daktari, ama niwe mwalimu. Utasoma, bidii na utie. Nataka kusoma. Nataka kusoma. Soma. Nikipanda unite jina. Iye. Nikitoka unite jina. Ni sisi, sio wengine. Shule ya upili ya Matora.